katika mradi wa familia. Huyu ni sili ambayo ufugaji ni ufugaji wa kirahisi kwa watoto. Ana manufaa kubwa, kwanza katika kitoweo. Huyu dume akikua akitunzwa vizuri anafika kilo 1. Basi ukitaka kutosheleza mboga ya nyumbani unachinja wawili. Na pia hata katika hali ya kupata kipato au fedha unamuuza yule mkubwa shilingi 1500, na wao wanazaliana kwa haraka. Kwa ndani ya siku 15 mama atakuwa ameshabeba mimba na kuzaa. Basi kwa mwaka wanaweza wakazaa mara 12. Unaweza ukauza kwa mwezi au kwa nusu mwezi zaidi ya 10. Maana yake yeye siku hiyo anapozaa tayari na anaanza kupokea mimba. Sisi hapa tulianza na wawili, na leo hii ni tayari ni miezi kama 4 wamekuwa walifika 30. Basi kwa maana hii biashara yake kwa hapa kwetu ni biashara ambayo kila mara watu wanakuja, maana yake wengine hutumia kama dawa, sio kitoweo. Na hapa tuna sungura. Sungura ukimtunza anafika kilo 5 dume. Basi kwa maana hii hata ni ufugaji mzuri ambayo wa kirahisi, watoto wanaweza wakatunza bila hata mtu mzima kuhangaika. Sungura mimba yake ni siku 30. Na kwa mwaka anazaa mara 4, maana yake kuna muda wa kupumzika. Kila mara ukimwachia akizaa anachoka. Mfano kama yule pale ana watoto 8 moja, na sungura anauzwa kwa shilingi 10,000. So unaona bado ni mradi ambayo wa kuleta kipato. Kama moja anakuletea watoto 8, na soko la hawa utafuti, soko ni hapa inakufikia hapa. Tumeweka banda ndogo namna hii kwa sababu na wao pia ni wadogo. Basi banda lao ni ndogo, na ila wakiwa wengi sasa tunategemea kupanua banda na kutenga wao na sili. Na zaidi sisi kitu tunayelenga ni kitoweo na kuuza, hiyo ni ziada. Ndio maana sasa mradi wetu tukawaandikisha au tukaujulisha kwa mradi wa familia, maana mpaka na yule mtoto mdogo ana kazi hapa, anafanya kazi. Na chakula chake ni rahisi. Wanakula pia majani ya migomba, majani ambayo laini zile za shambani. Pia wanakula mabaki ya ugali, pia wanakula hata pumba. Majani ya miti kwa mfano kama hizo miforosadi. Kwa ujumla chakula chake ni kirahisi sana. Kwa maana hii basi katika kutafuta mapato unaanza na mavitu vidogo mpaka uje ufike kwenye ng'ombe, kwenye shida nyingine huku imeshaisha. Karibu.